Kanisa la Waadventista wa Sabato limehitimisha rasmi siku 10 za maombi maalum zilizoanza tarehe 7 Januari na kuhitimishwa tarehe 17 Januari 2026. Zikiwa na mada kuu kufunguliwa. Habari kamili. Kanisa la Waadventista wa Sabato limeendesha kwa mafanikio siku 10 za maombi maalum kuanzia tarehe 7 Januari hadi 17 Januari 2026, zikiwa na lengo la kutafakari neno la Mungu, kuomba kwa unyenyekevu na kutafuta uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha ya kila siku. Maombi haya yalifanyika kila siku katika makanisa mbalimbali yakibeba mada kuu ya kufunguliwa. Tarehe 17 Januari 2026, maombi hayo yalihitimishwa rasmi katika kila kanisa. Katika jiji la Dar es Salaam, kanisa la Adventista wa Sabato Mwenge nalo liliendesha hizi siku 10 za maombi, huku ibada zikirusha kupitia Mwenge SDA Media, Abel Imani TV na JB Studios TV. Mchungaji wa mtaa huo, Mchungaji Gerard Nyakrere, aliwafundisha washiriki umuhimu wa kusameheana na kusisitiza kuwa msamaha ni kielelezo cha kweli cha maisha ya Yesu Kristo. Msamaha ni zawadi unayojipa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Msikia mchungaji mmoja akisema hivi, mtu asiyetaka kuwasamehe watu ni sawa na mwanamume au mwanamke ambaye anaenda anachukua limkaa la moto linalowaka kabisa, alafu akameza, anatarajia mwingine ndiye aungue. Halo? Yule ambaye hawezi kufanya nini? Kusamehe. Na ndicho hicho kinachoonekana. Yesu Kristo kielelezo cha pekee, Baba wasamehe maana wajui wafanyalo nini walitendalo. Kwa hiyo anachozungumzia, kama kuna kitu cha pekee, upendo wako, karama zako, shughuli zako unapotumika katika shamba la Bwana, je, kielelezo chako ni nani? Nani anayefanya ukaimba kanisani? Nani aliyekupa taaluma ya kufanya kazi hiyo huko serikalini? Nani anayekuwezesha kufanya lolote? Ndio maana anasema huyu Kristo katikati ya udhaifu wetu, katikati ya dhambi zetu, wakati tungali tukiwa wachafu, wasiostahili, eti yeye alikuja akafanya nini? Akatupenda. Upendo wa agape. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujumla, siku 10 za maombi ya kufunguliwa zimeacha alama kubwa ya kiroho kwa waumini, zikihamasisha kuishi maisha ya maombi, msamaha, toba na uhusiano wa karibu na Mungu, huku zikithibitisha kuwa maombi ya pamoja yana nguvu ya kuleta mabadiliko ya kweli katika maisha ya watu. Habari hii imesomwa nami Yustasela Joni na hii ni Bukelebe TV.